Adhanwa, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the former Vice President, His Excellency Kalonzo Musyoka, viongozi wote ambao wako mahali hapa, askofu na pastor, pia Archbishop Wangombe Frederick, na all the clergy, viongozi wote wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tamwiri akoragwa ari muhonoku. Mwambie kahiga akoragwa ari muhonoku. Tondu no kondu njoe. Bwana asifiwe. Siku ya leo nina furaha, Your Excellency, nataka nikuombe nafasi. Nimkaribishe aliyekuwa former CS Devolution ambaye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa, nimpe nafasi asalimie askofu. Alafu ni muite Mheshimiwa Kalonzo, kisha ni kuite. Mimi sitakuwa na mazungumzo mengi.